Bro, wanaichi wamekusoma, cheki. Safishe rada, mi hacha niende hivi, weenda hivyo. Na ukae rada bro, sawa? Kaa rada bia. Eh, hacha mi nitakaa rada. Sasa hii kulipa nyumba nani alianzisha? Ah! Mi hata nachoka. Ah, kila mwezi unalipa hata nyumba yenyewe haukai. Ni unalala tu unatoka asubuhi unaenda unarudi saa kwa majioni. Alafu naambiwa tu unakuja kulipa. Ni nayo hapana. Nani alianzisha hii kitu? Kwani watu wanafikiria tunatoa hata tu pesa hapo? Ah, ulishafika? Pesa hapo. Ah, boys, umefika? Irada bro. Aya, isn't it kufuli mbi? Kufuli ngapi bro? Ya uo ni nile yetu ni lalo da miongesia. Saa hizi ni gani tena bala? Na hatuwa uo lalo da metuchezea bala. Metuchezea bala. Tunalipa keja kwani sini wanawake? Abana, hata nashanga. Wani tunalipa, tunalipa, na unajua tunaloka asupu. Kwanza, leo nitarenga? Ya leo nitare mbili. Saa hizi ni gani? Na venye nimechangamkia shopping hapa hivi. Hata naona ai umechangamkia mbaya sana. Nime kuna mahali nilitoa. Na venye bei, na venye bei ya vitu imepanda. Ni 50 bob. Ah, hiyo ni 50 bob. Hii si itatupeleka miezi ngapi? Hiyo ni mwaka mmoja hata na itabidi. Hii nayo nimetoka mzee. Nimetoka mzee. Kio nimetoka mtu. Ah, wewe na sasa. Sasa tutafanyaje? Fanyaje bwana? Ah, lakini hiyo haina issue. Twende tumpate, tumwambie atufungulie leo alafu tutajipanga. Unajua tumemdanganya mara ngapi? Mara nyingi sana. Leo itakuwa ngumu. Kumaanisha hata leo tunaweza mdanganya. Yaani hata leo tunaanza. Lakini akikataa niko na idea. Kuna idea. Ataandika hapa tulale. Kwani sisi ni wanawake tulipa nyumba? Eh, mosquito zitatusherekea bro. Kwa mwanaume atasikiange mosquito zikimuma. Kwani sisi ni wanawake ndio tusikie uchungu ati mosquito inadumu. Ah, sisi wanawake. Ah. Ni vyema ukuja mzee. Mambo. Sio pepe yake. Nikumbali kwa. Wapo tumeshalipa. Bado nini? Sasa kuna deal na ngoja. Deal na ngoja ibane alafu leo siku. Tulale leo alafu leo shukesho. Kila siku deal hakuna deal. Leo tupatia. Hii leo tukoisho. Tutaingana. Kila siku nasema leo na mulipi. Leo tunaona ikiingia. Sasa fanyeni hivi. Ninyi mnaenda mkataba pesa alafu ndio mulipi. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kuna idea. Uh-huh. Idea moto. Uh-huh. Tufanya hivi. Uh-huh. Tuende tuingie kwa jonde. Uh-huh. Kuna space kwa asili. Tupitie hivi tukuje tuangukie ndani. Ndani ndio. Eh, pia asubuhi. Tutoke hivyo hivyo. Tukitokeanga hivyo. So atakuwa anashangaa si nimefungia wasi keja mbona hawakuji kunipata. Ah, wasi. Hiyo ni idea. Ah, hiyo.
I'm going to go to the house. Sio isha kwa. Hiyo sawa kabisa. Alafu